Tunasema ni hivi, tumeingia wakati msimu wa siasa ambao siasa imeanza kwenda juu sana, na tumeangalia tuko na wale wakubwa ambao wanangobea urais na wako na vyama vyao na wako na wafuasi wao, na nimeangalia tendency aswa sana hapa Ukambani. Wakati Deputy President William Ruto wanakuja hapa, inakuwa wale wabunge wa Wiper na masenators wakiongozwa na Senator Mutula Kilonzo wanamkejeli, wanampoint na mkono, wanamwekea matusi akiwa amekaa pale. Inakuwa hiyo ni madharau ambayo ni madharau kubwa sana, na wanasahau ya kwamba hii jambo wanafanya, hiyo function iko online, TV inaona, wale watu wenye wa nyumbani kwa Ruto wanaona, wale supporters wa Ruto wako present ro Kenya wanaona, wako wali wanaona. Na Kalonzo anataka kiti ya urais. Wakati Kalonzo amekaa hapa, anaangalia Mutula Kilonzo Junior anatusi Ruto. Na Ruto ataamka hapa aende Nandi kuomba kura. Watu wa Nandi watafanyia nini Ruto? Watafanyia nini Kalonzo? Watu wa Nandi watafanyia nini Kalonzo? So imefika wakati Wakamba tukubali. Watu wa Wiper, chama cha Wiper wakubali. Mtu yoyote akija hapa kuomba kura zake na wafuasi wake, apewe heshima, apige siasa zake, amalize, aende. Kwa sababu Kalonzo ataenda huko kwa huyo mtu pia kuomba kura. Iwezi kuwa Kalonzo akija Ruto akija Ukambani tunamtusi. Raila akija tunamkaribisha. Uhuru akija tunamkaribisha. Na Ruto akirudi unamtusi. Alafu Kalonzo akienda Rift Valley mnataka apokelewe. Sasa tusaidiane pale. Na hiyo ni siasa mbaya. Na hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. We can't go there. Na wakiamua tuende pale, sasa tusaidie nchi. Na ndio sababu mpaka tuongee na nitaendelea kuongea. Mimi naunga William Ruto mkono, nitamuunga mpaka mwisho. Lazima akuje Ukambani aombe kura. Wale watu wa Ukambani wenye watamuonea neema, wampatie kura, wampatie. Lakini kuzuiwa, kutusiwa akija hapa, hiyo mpaka ikome. Na isipokoma, wale watu wenye wawezi komesha hiyo tabia, wajue they are setting up Kalonzo kwa shida kubwa akienda maeneo ambayo William Ruto wako na support. Charity Ngilu pia amemtusi, ameongea maneno mbaya kuhusu William Ruto. Maneno mbaya hata mama wa rika yake hapasu kuyongea, lakini akaongea juu ya Ruto na ikaenda kwa ma-TV, ikaenda kwa magazeti, inazunguka Kenya yote, na anaongea mambo huu Ruto sijui ameiba, huu Ruto sijui nini. Na watu wale tunatoka Kitui, ile kulia kilio chenye kiko Kitui kwa sababu pesa yetu imeibiwa na ofisi ya governor na governor mwenyewe. Na saa hiyo mtu mwenye huko ameiba ndiye anakuja kusema Ruto ameiba. Juzi mimi mwenyewe nimesimama nikaambia MCS wa Kitui East musije mkatoa Msimbiji governor, waje afanye kazi amalizie kazi yake. The same governor alikuwa anaimbichiwa kwa sababu ya wizi wa fedha za county. Saa hii the same governor ndiye anarudi anasema Ruto ni mwizi. Ngilu haezi kuwa mfano, na Ngilu has no moral authority ya kuambia mtu ni mwizi. Kama kuna mtu ana moral authority ya kuambia mtu ni mwizi, ni Charity Ngilu.